And when Mheshimiwa William Ruto visited me a couple of months ago, I said to him, you came to us together to ask for votes. You showed us unity in the center of a vehicle. What is this that has happened? Now we cannot see you together. This nation is greater than any one of them. Tumahoere metekire kunyitana maikare handshake yo extendwo etuweke atokoria all the thing ya bururi bururi bito ikare wega. Kenyatta Jomo alikuwa mutigaire. Mheshimiwa Moi alikuwa mutigaire. Mheshimiwa Kibaki alikuwa amestaafu. Hata kesho siku nyingine tutasema Mheshimiwa Uhuru alikuwa. Kenya will be. Kenya will be. Hata sisi ambao tunasimama hapa tuna ujuzi wa kusema na kuzungumza, one day we will be gone, but this country will still be here. Nataka niwaachie hapo kwa sababu siku ya leo mmoja heri yako he mrudahu tahuti hanini metodo dierega kuruga mbele ya dona kuharia. Na yeye mwabutire kana mukirwo mwabute kana goithira kwathire no uru tikuhetia mahetia negocokera hali ya mwathani ya kuduma hau niho nguthie nona ni atuma mwanata wakwa atuike bishop ona ni atuma joke kiabu no gwika atia aduma thia thie no gwika atia. I will serve at any point. Mambo ya siasa, mimi huwa sina mambo ya siasa katika sherehe za aina hii, lakini nataka niseme jambo moja peke yake. Mwaherodha, mraherodha jalie eh ugane mwanyi no kirie tukugadire na kanua no thamakaga o haria ndi kana tikuo. Siasa imepamba moto, siasa mingi. Na mimi nikikumbuka Mheshimiwa Rais Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Mahali tunaelekea, haswa sisi watu wa mlima Mount Kenya, tuko hatarini. Na demoiraga dire morogi, dire moradhi none nyonaga. Edi ya mwili ya maudu ni meleke na yanagete haa kiligiti. Hashtag tujenge Kiambu tukiwa pamoja. Na ngera mweshimi wa waiti to ewe ege no waga atoma ege bata hashtag kabakabu. Kide tukwa mwela higa leu. Ewe teke mwili ya duwa ito. Mwela keto nyita ne idhwe tuwaragi ya rothi ya miroro. Tutanagi ya namugeni. Tuikale tuihamwe na nekiodele tete mshambani yo urale korea lusoi. Gerando aliaturari yodomwe. Okai tuwabe tushire tanyoba. Tutanagi anageni. Noheha tuhara kina Archbishop modu waga Syria tuhane tengeri. Elie tengera kiyuhanini ya kina kona ine neligane iro. Kana ni kwao, tuga hathie, lekei tuga hathie tuke doke mwe. Usi yogoka kushira na idwe, akie dodo, leke agoka atukole tuha mwe. Kwa sababu kama hatuko pamoja, tutabebwa ufala. Tutabebwa vibaya. Afadhali tujibebe. Wangapo wanakubaliana na mimi? Mimi sikuja kuharibu sherehe yako ndugu yangu. Lakini haya ni muhimu kuyasema. Utakanywele ile doi kelita. Na tohanaga tatuligana giruo. Noto kenyi itana agikuyo hali ya tuwaruma ororini ine. Onalia meja ya ororini. Tuwalie kemwe. Gotirio kahota gotodhine kania.
na gutire ugathondeka thirikari atari na ithwe tigo kuwa mwana